ya simu ya askofu wetu mpendwa daktari Beatrice Okatch. It is 0722 0722 740 74 948 948. I'm repeating, narudia, 0722 0722 740 74 948 948. Our beloved bishop is called Dr. Beatrice Okatch. Askofu wetu anaitwa Daktari Beatrice Okatch. Welcome to Githurai 45 in the mighty name of Jesus. Karibuni kabisa Githurai 45 katika jina kuu la Yesu. Hallelujah Githurai! Hallelujah Githurai! Hallelujah! Hallelujah! How many are saying injili iende mbele? Wangapi wanasema injili iende mbele? Thank you. Asanteni. My name is Senior Pastor David Agesa. Anaitwa mchungaji mkuu David Agesa. We are in Kenyatta University. Tuko pale Kenyatta University. A hall called OML1. A lecture hall. Ile lecture hall called OML1. Inaitwa OML. You don't need to worry. Hauhitaji kuwa na shaka. Even if you have never stepped in a university. Hata kama kamwe hujaingia katika chuo kikuu. You reach the gate of KU. Wewe fika tu katika lango kuu la Kenyatta University. And dial 07. And dial 07. Na uweke 07. 28 248 948 909 909. I repeat again. Narudia tena. 0728 0728 948 909 909. And the person that will receive your call the other side. Na yule mtu atakayechukua simu yako upande ule mwingine. Will be your bishop. Atakuwa askofu wako. Senior Bishop Enoch. Askofu mkuu Enoch. We are here tomorrow. Tuko hapa kesho. It will be fire. Kwa nguvu moto kabisa. Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Asante. Asante sana Kenyatta University. Thank you so much.